Mi naitwa Mosiria. Kidogo. Sasa mimi naitwa Mosiria, katibu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Chief of the Charge of Environment Nairobi County. I want to show you the mistake of what's happening here so that you are able to understand where we are here. Can we do a tour with you? Tembea nami kidogo tukuonyesha nafasi. Kidogo. Unaona ile kampuni, kampuni yenu hii? Endeni huko. Unaona ile majini ile? Toka na yeye. Inatoa vumbi ambayo inaenda juu, inaenda kwa zile nyumba ziko pale kando. Alafu ile shule ya watoto iko pale. Sasa watoto hawalali. Nani anajua? Sasa kuni wao ndio sisi kwa ndoa. Mimi hakuni wao. Anasema okay, what we do, this company is illegal here. This is a residential. We have a school there. Tuko na shule pale. Shule watoto wanasoma. Tuko na residential pale. Watu wanaishi na wanalala. Tuko na mto pale. Nimefungulia hii uchafu hii. Nimeingia kwa mto. Wewe ujui. Sasa ujui na unasikia tena naongea. Nasema hivi ndugu. Tuko hapa tuwaelimishe. Hii machine hii plant ifai kuwa hapa. Hapa ni residential. Kuna watu wanaumia sana hapa kando. Tunaenda tusaidiane ili tuweze kusaidia wananchi wa hapa. Mamilioni ya wananchi wa Ngara wanaumia kwa sababu ya hii. Unajua? Wewe sana mimi ndio sikii. Ujui? Sasa ingia basi kwa gari, utaelezewa mbele. Usaidie watu wampeleke aelezewe mbele. Sawa.